Ebwana sasa sisi what's popping ndo tuna uhondo wote story yote bwana ya Harmonize. I think somebody's phone is ringing. It's making noise. Harmonize na Eric Omondi. Au sio, tangu Harmonize alipoingia hapa nchini Kenya mpaka sasa hivi anavyoelekea Mombasa. Sasa kama tulivyoona bwana alifika pale JKIA akapokelewa pale online media pale tulikuwa pale kuwaletea hizo story, ma interview nini na nini. Alafu bwana walikuwa na show pale Captain's Lounge ambayo iko pale Athiriva, ambao Harmonize ilitakiwa atokee pale na Eric Omondi. Bwana lakini kulikuwa na rapture kidogo pale mpaka maafisa wa polisi wakaingilia. Hiyo story bwana kama hukuipata ipo kwenye story zetu hapa kama what's popping, kwa unaweza kuifuatilia pia. Hasa bwana Harmonize leo aliitwa kwa wa Kenya bwana, wengine walikuwa wamesema kwamba alikuwa amekamatwa na polisi, lakini kumbe haikuwa hivyo. Hasa Harmonize bwana mwenyewe amesema kwamba alikuwa ameitwa na polisi akaelezea kilichotokea pale Captain's Lounge, kwa sababu kulikuwa na tuhuma kwamba kuna show kadhaa ambazo ameitwa na ashalipwa lakini mwana hajatokea kuperform. Hasa Harmonize bwana ameyakanusha hayo, akasema kwamba kuna tofauti kati ya performance na appearance tu, ama unaweza kaita pia meet and greet. Asa Harmonize bwana amesema kwamba ile show ya Captain's Lounge kwanza, ambao ndo kulikuwa na damages kidogo pale zilitokea, na ndo maana hata sababu kubwa ambao aloitwa na polisi kuelezea hiyo, kwa sababu kulikuwa na complainant aliosema kwamba kulikuwa na damages. Sasa bwana kumbe hiyo ilikuwa ni meet and greet tu, kwamba atokee tu kwamba appearance, lakini hakuwa aperform. Lakini kwa sababu ya upendo alionao kwa Wakenya, akaamua bwana acha kidogo nishike mic bwana niwasalimie ndugu zangu niimbe nyimbo mbili tatu. Sasa Wakenya bwana hatukuelewa kwamba hakuwa ama hakupaswa kuperform, alikuwa tu atokee. Au sio? Sasa bwana leo Eric Omondi bwana amefanya video fulani hivi akisema kwamba amepigwa na Harmonize pale alipokwenda kileleshwa police station, ambapo ndo Harmonize alipokuwa ameitwa. Asa Eric Omondi bwana amefanya video fulani hivi amepasuka mdomo hivi, amesema kwamba ni Harmonize amempiga. Lakini pia nayo Harmonize amekataa hiyo, amekanusha, amesema kwamba utapigaje mtu mbele ya maafisa wa polisi. Kwa hiyo hiyo ni kama Eric Omondi bwana na vipindi vyake vile, lakini pia hatujathibitisha. Sasa Sonko governor, ambaye alikuwa governor wa Nairobi, sasa hivi anawania ugavana wa Mombasa, amekuwa mstari wa mbele kabisa kwenda pale kileleshwa na kumsaidia Harmonize, kwa sababu kama tunavyojua hiyo show ya Mombasa ambayo Harmonize anatakiwa kwenda pia nayo nadhani ni meet and greet. Lakini Sonko alivyohojiwa amesema kwamba Harmonize anafaa kuperform na wasanii wengine wa Mombasa. Sasa Sonko amekuwa mstari wa mbele kumsaidia ama kumtetea Harmonize pale kileleshwa police station, ambao governor Sonko bwana pia ameongelea mambo yake ya kuwania ugavana na vitu ambavyo atavifanya. Sasa pia Harmonize upande wa pili huko naye alisema kwamba amesema samahani kwamba anataka kumsupport president wa Kenya ambao ni kwenye hizi elections ambazo zinakuja, kwamba lakini hajataka kutaja anamsupport nani, lakini amesema kwa sababu ana love sana na Wakenya, hasa bwana atasupport president, the next president wa Kenya. Sasa bwana, that's what's popping. Tumwajuza uhondo wote, na Harmonize sasa hivi anaelekea Mombasa, na amesema yeye kwamba sasa hivi ukiona kuna meet and greet mahali ujue kabisa kwamba umedanganywa. Yeye hataki kufanya meet and greet yoyote. Sasa hatujui kama hii ya leo itakuwa meet and greet ama kwamba ni show anaenda kupiga, hatuwezi jua. Wacha tufike pale Mombasa pia tutawajuza tukishapata uhondo wote wa hiyo show, kama itakuwa ni meet and greet ama ni performance. Au sio bwana? Tunamtakia kila laheri. Na that's what's popping bwana kutoka kwetu. Sisi bwana tunaitwa The Whip TV. Tufuatilie, subscribe kwenye channel yetu. Mbona mwanzo kwa subscribe manake bwana, this is where exclusive. Hapa tuna deal na exclusive peke yake. Na mimi bwana unanitaga UNDERSQO, ama ukiwa na haraka sana.